Bungoma County Senator Wafula Wakoli has asked Interior CS Kindiki to address the insecurity issue, which has become a chronic problem in the county, especially the bandits who terrorize Bungoma residents. Wakoli says that the government has already allocated sufficient funds to the ministry and it should therefore be responsible for the safety of the people. The levels of insecurity in Bungoma is very high. Majambazi wanaua watu wetu usiku na mchana. Hapa Kimilili, uko Mount Elgon, uko Webuye kwa Dina, uko Kandui, uko Mare. Watu wanauawa kila uchao. Nimemwambia mheshimiwa Kindiki, my friend, tulipigia serikali hii kura, tumewapitishia bajeti ya usalama, cha muhimu linda watu wangu wa Bungoma, kwa sababu damu ya mtu wa Bungoma ni kama ile damu ya mtu wa Mlima Elgon na damu ya mtu wa Mount Kenya, and we are not seizing any ground. Tunataka haki yetu.